nimeharibu yani paka Jackson alikuwa yompatari mwanao talaka kabla hajamuoa. Baswa hilo alisema Daula mnyonge aliendi Joshi. Lakini ila Jackson naona likizama tu. Wewe mtoto wa kiume lazima usimame ngangari wewe. Kila kitu kitachukuliwa na ule msichana kama umesiba namna hiyo. Mbona mnanifanyia hivi? Ama niliwakosea nini? Kama huwezi kwenda kumwambia huyo babako atupende sisi sote, basi tafuta pa kwenda. Sitaki kabisa mumtatize yule msichana. Kabisa? Ukumbuke mimi kazi ninayofanya sio kupenda bali nashibisha watu kiroho. Endelea kushibisha watu huku kiroho ili hali familia yako inakufanja njaa.